Sawa kabisa rafiki yangu, wananiita baba mkubwa hapo kwenye panga mzima rafiki yangu. Nataka nikwambie top 5 wasanii ambao ni matajiri hapa Kenya. Top 5 wasanii tajiri hapa Kenya. Kuna baadhi ya wasanii wanatafuta kiki, yao wanajifanya matajiri. Lakini wasanii maskini kabisa, yani wasanii maskini kabisa, blood fucking. Lakini nataka nikwambie vipi? Kuna baadhi ya wasanii Kenya tajiri kabisa. Yani ukimwona TV, akiingia stage, jua kwamba rafiki yangu huyu hajakuja kwa ajili ya pesa yako. Huyo jamaa ni tajiri, ni msanii tajiri. Number 1 Akothe. Akothe ndio tajiri Kenya kwa wasanii. Kaeni mkijua hivyo. Number 2 Sauti Sol. Sauti Sol ni wasanii wakali sana na bado ni number 2 kwa utajiri. Number 3 Jagwa. Jagwa ni msanii tajiri na bado amegombea ubunge. Jagwa ni number 3. Number 4 Nonini. Nonini ni msanii moja mkali sana na ni tajiri. Number 5 Nameless. Msanii Nameless akiwa na Wahoo na bibi yake Wahoo. Hao ni wasanii tajiri kabisa rafiki yangu. Yaani wanajulikana Kenya, Afrika Mashariki na ni matajiri sana. Number 6 tunasema na nani? Hapo Waire. Waire ndio msanii tajiri sana hapa Kenya. Na zaidi yote hapa nimekupatia top 6, lakini mwanzo nilikwambia top 5. Top 5 ni Akothe ana lead. Kama ni msanii unatafuta kiki, peleka ujinga huko, tafuta pesa, wacheni ujinga. Kiki za pesa ndogo ndogo pelekeni huko, na nini wajinga kabisa, tafuteni pesa, kaeni kama ma superstar. Kama huko kwa hii list, wewe ni blood fucking, wacha kiki, blood fucking mjinga.